kwa heshima, kwa heshima. Eh, kila mtu kwa jukwaa keti sasa, wachana na salamu. Ele. Tukubaliana kama sio ODM ni ODM. Kama sio ODM, jibu tuko tayari. ODM. ODM. Miakendo ODM. Nikisema Azimio ni jibu inawezekana. Azimio. Basi niombe kwa heshima zote. Ili tuanze rasmi. Tufanye itikadi ya kitaifa. You're going to win. You're going to win. You're going to win.